kwa kamati ya education. Na nimejua upendo watende kwa education. Kwa sababu budget ya Kenya ya mwaka huu, ile pesa nyingi nene alipeana, na sasa nimejua kamchoro Kenya alikuwa nako. Ile pesa nyingi alipeana kwa hiyo budget yote iko kwa kamati yetu. Na tumepewa almost 700 billion ya kumanage mambo ya masomo hapa Kenya. Na kwa hivyo, na ningetaka kusema hivi, hata walimu wale wako hapa, tunaangalia sana masilahi ya walimu yote, because we want happy teachers to teach our children. Happy teachers to be there for our children. Lakini wazazi, ningewaomba jambo moja. Watoto wamemaliza high school. Kumaliza high school sio kumaliza shule. Mtu akidai kibati mwana ndiye aliyekirie, wako alikirie. K80 ndio kule kia kale kwa mbelelia. Sasa hii ni kwanza. Na ningetaka kuwahimiza, in that budget tumeweka pesa mingi sana kwa TVET. Na TVET zetu mpaka walimu wameajiriwa wiki hii. Kwa hivyo hiyo TVET iko hapo kwenu. Make sure huyu mtoto amemaliza form 4. It doesn't matter alipata what grade. Mkumbuke hawa watoto ni wale form 4 hii, mkumbuke form 4 hii ni wale watoto waliingia form 1 2020 wakati wa COVID. Wakasoma miezi mitatu, wakakaa kwa nyumba miezi 9.